nilisikia shabiki kutoka kwa radio ya Citizen. Mimi naye nikasema wacha nitajaribu. Wakati nilipata simu na nikapigiwa nikaona na hii kitu ni ya ukweli kweli kabisa. Nikaambia mke wangu, Mungu naye ametuonekania. Hizi pesa kuna kazi ambapo ilikuwa imesimama kuchenga nyumba. Naona naenda kuichengea nyumba. Watu wote wacheze shabiki, ni ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Hata wewe pia waweza kuwa mmoja wao. Tuma neno join kwa 29063 uwe shabiki. Shabiki.com.